Niko loaded sana. Sky Cable TV Kenya, beyond the real. Are you looking for someone to cover your special occasion? Look no more. High Heights Productions we offer live streaming services, wedding coverage, burial coverage, music and video production, documentary shoots, photo shoots, event organization, and graphic designs. High Heights Production, we serve you the best. Are you looking forward to have an amazing spa day? Sony Dance Barber Salon and Spa offers haircut services, pedicure, manicure services, facials, nails, braiding, weaving, dreadlock retouch, ear piercing, and makeup services. We are located at Kasarani Majimazuri Stage, Kiambu Kirigiti next to the stadium, and Thome Maroroi bypass. For more information, call us on 0715 646 358. Naam, barabara kabisa mpenzi mtazamaji popote ulipo, ni asubuhi ya tarehe 22 mwezi Machi 2022. Tunajejea studioni katika makala yetu ya Mezani asubuhi ya leo mpenzi mtazamaji, tukiwa tumekuletea mengi zaidi. Ambacho ufanye ni kuandamana nasi toka mwanzo huu hadi tamati. Na siku zote mpenzi mtazamaji, naambiwa kwamba ukiona vielea juu ya kwamba vimeundwa. Mimi ni wako wa siku zote Kaka Tom Gega, na studioni leo hii unaambiwa kwamba kutawaka moto, maana ninao wageni ambao tutashirikiana na wao angalau kufanikisha kipindi cha siku ya leo mtazamaji. Kwa hivyo tufuatilie katika mitandao yetu yote ya kijamii. FB ni Sky Cable TV Kenya, IG Sky Cable TV Kenya, YouTube ni Sky Cable TV Kenya, na sasa hivi tuko live kule YouTube. Kwa hivyo ingia kule angalau upate kufuatilia kipindi chetu moja kwa moja. Mimi katika mitandao ya kijamii ni Kaka Tom Gega, nifuatilie kule, tuma maoni yako, tuma mapendekezo yako, tutayashughulikia tukinafasika. Pasi na kupoteza muda, ni watambulisha wageni wangu studioni, nikianza na mkono wangu wa kulia, maana wanasema mkono wangu wa kushoto samani, maana wanasema kwamba ladies first. Ninaye anaitwa ni Florence Kawiria. Kwa hivyo ujambo Florence? Sijambo. Msabahi mtazamaji wetu, mwambie jina lako kamili, unatokea wapi, na labda unajishughulisha na nini Kenya hii? Kwa majina ni Florence Kawiria. Naishi mtaa wa Dandora, specifically Dandora 5. Mimi ni mwalimu by profession, na nawania kiti cha MCA Dandora 45. Yes. Naam, safi zaidi. Florence ni mwalimu, kwa hivyo leo hii studioni tuna walimu si mmoja. Mkono wangu wa kulia ninaye bwana mmoja huko, anasema kwamba naye amejitosa siasani. Kwa hivyo tupate kuisikia sauti yake. Ni anaitwa Ukinda Ujuka huyu. Kwa hivyo atatuambia anawania nini kutoka maeneo ya Migori kule. Ukinda. Yeah, naam. Ujambo? Sijambo. Msabahi mtazamaji, na usiwe na mchecheta ongea kama kiongozi. Kabisa. Msabahi mtazamaji, kadhalika mwambie unatokea wapi na hazima yako ni ipi haswa? Kwa majina naitwa Mheshimiwa Ukinda Ujuka. Mimi ni candidate, senatorial candidate kutoka huko Migori County. Naam. Na niko na hakika nitashinda. Naam. Na tutakuwa huko. Lakini hapa mjini naishi Nairobi. Naam. Naishi Tono. So nimeshukuru. Na karibu sana studioni, na nafahamisha kwamba upaze sauti kweli kweli, maana kiongozi siku zote
lazima sauti yake iwe juu Yes. Kwa hiyo mtazamaji, ilivyo kawaida tutayapitia magazeti ya siku ya leo angalau tuyaone ni yapi yaliomo kwa kiduchu tu kabla tuzame katika mdahalo wetu, maana studioni leo hii umekwisha jua kwamba tunao wageni ambao tutasaidiana ama tutaelekezana angalau kuhakikisha kwamba makala ya siku ya leo yatakujia kwa njia iliyo safi zaidi. Katika gazeti la The Standard mtazamaji, leo hii taarifa ambayo imepewa kipaumbele ama taarifa ambayo imekolezwa wino mweusi inasema kwamba our pledge to Kenyans, yani ile ahadi kwa Wakenya, ni ahadi ama ni zile ahadi ambazo zinatolewa na wanasiasa. Inasema kwamba what will their presidencies look like. A closer look at Raila and Ruto speeches when they were cleared to vie for presidency and what is said at Chatham House reveals their policy direction. Kwa hivyo taarifa hiyo iko katika ukurasa wa 5 wa gazeti hii. Na kadhalika kuna wakiwa kule Chatham House kule nchini Uingereza, kuna zile ahadi ambazo walizitoa mtazamaji, Ruto akisema kwamba hatahakikisha kwamba kilimo nchini Kenya kinatiliwa maanani, kadhalika akisema kwamba ataangazia masuala ya uchumi. Naye Raila akasema kwamba atahakikisha kwamba zile ama ile mipango ya Kenyatta, ujenzi wa miundo msingi nchini Kenya, atahakikisha kwamba ameidumisha ama ameendeleza, na kadhalika akahakikisha kwamba ama akatoa ahadi kwa Wakenya kwamba zile shilingi 6,000 kwa zile familia maskini atahakikisha kwamba zinawafikia. Kwa hivyo tukianza nawe Florence, umesikia ahadi kwa viongozi wote wakiwa kule nchini Uingereza, kule Marekani, lakini Odinga alikuwa kule Uingereza na wote walitoa ahadi. Odinga akisema kwamba akishinda kuna zile familia ambazo yani hawajiwezi, kwa hivyo atahakikisha kwamba angalau wako na shilingi 6,000 mfukoni. Labda maoni yako ni yapi kuhusiana na hizi hoja mbili za hawa wanasiasa ambao tunasema kwamba ni farasi wawili ambao wanagombea kiti cha urais nchini Kenya? Kwanza nikubali nianze kwa kusema I'm an aspirant nikiwa kwa eneo la UDA ambao ndio Kenya Kwanza. Naam. Nitakubali nitasema tumesikia hawa viongozi wawili wakitoa ahadi nyingi sana, si hata huko nje peke yake. Naam. Mbali hayo ni mambo yamekuwa yakifanyika hata hapa nchini kwetu. Nikitaka kuongelelea kiasi kuhusu ahadi ya bwana Raila Amolo Odinga, I've always been wondering about it kwa sababu wakati tunaahindiwa ngiri 6, kwangu mimi sioni ni kama ina make logic, kwa sababu ile swali nimekuwa nikijiuliza. Naomba tukumbuke nimesema naishi mtaa wa Dandora. Naam. Ambapo watu wengi pale Dandora upata mapato yao ni watu wa kwa level ya chini sana, ambaye hata kupata 100 kwa siku ni kazi ngumu sana. Sasa swali ni kwa nini bwana Odinga angoje wakati anaingia kwa serikali apeane hizi ngiri 6 na hao vijana wasiweze kutafutiwa kazi kuliko kupewa pesa za bure, ama hizi familia hata kama ni mtu mmoja kwa familia kuliko kungoja kupewa ngiri 6 za bure waingizwe kwa shughuli. Kumbuke sasa hivi Odinga hana mamlaka yoyote. Ngoja kidogo narudi hapo. Hana mamlaka, lakini anatuambia anataka kuendelesha whatever his brother the president is doing now. I think they must be in terms. Ni lazima wakuwa wanaongea na wanakubaliana kwa haya mambo. Tukitaka kuongea ukweli, ekonomi yetu iko vibaya hata saa hii. Tukianza kuambiwa kuna mahali ngiri 6 ziko, na wakati tunaambiwa kuhusu ngiri 6 hata wengine wetu kuweka chakula kwa meza ni shinda, na shangaa hizi ngiri 6 zinaenda kutoka wapi wakati Raila ataingia kwa kiti. Na kama ziko, na shangaa ni kwa nini hawajaweza kukaa na ndugu yake tangu handshake aweze kumwadvise vile pia yeye angeweza kupata hii ngiri 6 zikiwa zikipeana kwa hizo familia hata kabla wakati wake haujafika. Kwa hivyo unaona kwamba hiyo ni panganga tu, hiyo ni story tu ya kutafuta kura, lakini tumezoea hii mambo na ningeomba Wakenya hii round tusizoee zile ahadi tunaambiwa ndio tuweze kuvote na mwisho wake zinakuja kukua ni ahadi za uongo. Ni vizuri tuangalie ahadi zenye zinaweza wezekana. Ni maneno yake Florence, na anaegemea mlengo wa Kenya Kwanza na chama cha UDA. Amesema kwamba
6,000 ni ahadi ambayo haiwezekani. Kwako Okinda Ojuka. Naam. 6,000 mfukoni, maneno ya Odinga. Unajua Kaka Tom, mimi nashindwa sana na wana chama cha UDA kupitia mrengo ya Kenya Kwanza. Ya kwanza, Raila Amolo Odinga. Bwana Raila Amolo Odinga ni mwenye amepigania hii Kenya hii. Ya pili, ni mwenye amelala ndani tupate hiyo uhuru. Sahi sister yangu Florence anaweza ongea hivyo. Kitambo ukiongea hivyo, mwe uko ndani. Mwe uko ndani. Sasa Raila Amolo Odinga amefika kiwango hadi akakuwa waziri mkuu. Mtu kama huyo anajua siri mingi sana ya serikali. Na akisema kulingana umri yake ni mzee. Amekuwa mzee, amekuwa baba, hata sahi ako na mtoto mjukuu. Sina mna hiyo. Mtu kama huyo akiongea na umri yake hawezi danganya. Uliona candidate wake, rais wake, Bwana Ruto akienda ng'ambo na pesa yetu ya ushuru kuharibu jina ya nchi. Huyu ni deputy president ameenda ng'ambo kuharibu jina ya Kenya. Inasema anataka kuongoza. Jameni. Kumbuka Odinga pia ikabidi Odinga kulingana ile umri yake aende ng'ambo. Naomba ufafanue kuharibu unamaanisha. Aunde ile uchafu. Unamaanisha nini? Aoshe ile uchafu. Kuharibu namna gani? Ile uchafu Bwana Ruto alifanya. Ya tatu, juzi ni Florence amesema kwamba naomba ufafanue. Uweke sawa iwapo kuharibu unamaanisha haje. Ndio mimi nasema Kaka Tom, ndugu yangu. Ulisikia juzi naibu rais anasema si bilioni 21, bilioni 21, ni bilioni 7. Kaka Tom, hata hii studio yako mzuri hii, I'm very sure haijafika hata milioni 10. Bilioni 7 inaweza kuwa pocket money, ile pesa ya mfuko. Na kai inaweza potea hiyo bilioni 7 na zile zingine. Mbona hiyo elfu 6 inaweza kosekana? Hiyo elfu 6 kila boma ipate. Ya pili, Raila saizi anaongea kama upinzani. Hiyo ni sera yake kama upinzani. Yenye akichukua serikali, unajua hao watu wa Kenya Kwanza wamezoea kudanganywa na maneno mingi, maneno hadithi mingi yenye haina maelekeo. Raila anaongea kwa capacity kama upinzani. Raila has never been a president. No, my question. Swali moja bado inaenda nikubali. Zuia papo hapo mtazamaji, nilikwambia huku kutawaka moto. Zuia papo hapo ngalau ndo tupate ile video ya siku, tutaendelea zaidi katika kipindi chetu. Kwa hiyo tupate kuchezewa ile video ya siku ndo tuendelee na kipindi chetu mtazamaji. Na mtazamaji, karibu tena baada ya kupokea video ya siku. Kumbuka kwamba makala hewani ni Mizani Mezani, na leo hii studioni ambavyo unatizama ninaye Bwana Okinda huyu na Bi Florence kutoka maeneo ya Dandora. Wote wanagombea nafasi. Bwana Okinda anagombea useneta katika kaunti ya Migori, naye Bi Florence anawania udiwani katika maeneo ya Dandora. Alisema ni Dandora 4. Kwa hivyo hatatuelezea mbona akaamua kwamba ni udiwani, naye Bwana Okinda akaamua kwamba ni useneta. Na awali tukianza, wageni wangu niliwadokezea kwamba leo hii tutaangazia zile kauli ama yale maneno ambayo yanaleta utata. Tumewazoea wanasiasa wakisema kauli ambazo wakiulizwa mbona wanazisema
inatatiza kidogo. Jana tulimsikia Bi Sabina Chege akisema kwamba IEBC inamhangaisha kutokana na ile kauli yake ambayo alitoa kusema kwamba kuna wizi ambao ulitekelezwa katika uchaguzi uliopita. Na juzi tumemsikia bwana Moses Kuria pia akisema kwamba yeye na wenzake walishirikiana katika kumzolea Kenyatta kura. Kwa hivyo ni kauli ambazo huwa zinatatiza wakati mwingine, na hizo ndio kauli ambazo Wakenya wanahimizwa sana ya kwamba waebukane nazo. Kwa hivyo labda ndipo tuendelee tupate ile kauli ya Sabina Chege kitambo kidogo akisema kwamba wizi ulifanyika katika uchaguzi, ama kuna sakata fulani ambayo ilifanyika katika uchaguzi mkuu uliopita. Video yake Chege, yule Sabina Chege. Are you looking forward to have an amazing spa day? Sony Dance Barber Salon and Spa offers haircut services, pedicure, manicure services, facials, nails, braiding, weaving, dreadlock retouch, ear piercing, and makeup services. We are located at Kasarani Majimazuri Stage, Kiambu Kirigiti next to the stadium, and Thome Maroroi bypass. For more information, call us on 0715 646 358. Are you looking for someone to cover your special occasion? Look no more. High Heights Productions we offer live streaming services, wedding coverage, burial coverage, music and video production, documentary shoots, photo shoots, event organization, and graphic designs. High Heights Production, we serve you the best. Are you looking forward to have an amazing spa day? Sony Dance Barber Salon and Spa offers haircut services, pedicure, manicure services, facials, nails, braiding, weaving, dreadlock retouch, ear piercing, and makeup services. We are located at Kasarani Majimazuri Stage, Kiambu Kirigiti next to the stadium, and Thome Maroroi bypass. For more information, call us on 0715 646 358. Tuchukue kura. Mumechukua kura? Iko kwa mfuko. Mwenye kwa na kura yake anionyeshe hapa hivi nione. Mnajua kule Central nimesikia wengine wakisema hapa tuliwaibia. Kuna kaukweli kidogo. Lakini mjue kama tulijua kuiba, basi hata hii tutafanya nini? Alafu wani wanafikiria wao ndio wajanja, lakini sisi tuko na watu, na baba ametembea kwa watu, na baba amekuwa the people's project, na tunataka kuwa the people's president, si ndio? Kwa hivyo mimi ningewaomba wale hawajachukua kura, kwa sababu bado zinaendelea kuchukuliwa, muzichukue ili mkue na numbers. Tarehe 9 mwezi wa 8 tuamke asubuhi na mapema. Na wamama nilisema hiyo siku tukiamka, wazee hiyo siku mtusamehe, hii maneno ingine tutafunga sava mpaka baba akue the 5th president of Republic of Kenya. Mumekubaliana na mimi? Na mtazamaji, tunarejea tena baada ya kuipokea hiyo kauli yake Chege kitambo kidogo akizungumzia masuala ya wizi wa kura. Naanza nawe Bi Florence. Kuna hizi kauli ambazo nyewe wanasiasa mnapenda kuzitoa. Pata kwamba mwanasiasa akiwa katika mkutano fulani anapayuka, kisha baadaye ndo nakuja kurejelea, anagundua kwamba labda alisema mambo ambayo ndivyo sivyo, mambo ambayo hayaridhishi hata kidogo. Tukianza haya maneno ya Chege aliyoyazungumza kwamba kulikuwa na kawizi, alisema kawizi tu kalifanyika katika uchaguzi uliopita. Lakini jana pia amesema kwamba kutokana na ile kauli yake sasa IEBC ni kama inamhangaisha ya kwamba IEBC na upaguzi kidogo, maana hata naibu wa rais akiwa kule UK aliwahi sema kwamba kuna wizi, ama anahofia ya kwamba huenda kukawa na wizi. Akasema kwamba licha hivyo basi hata naibu wa rais anapaswa kushtakiwa
kwa madai hayo. Maoni yako ni yapi na hizi kauli ambazo ni tete ambazo zinatolewa na wanasiasa? Okay, that's a personal opinion. Kwa sababu tukiongelelea kuhusu Chege, tuongelelea kuhusu Kuria, tuongelelea kuhusu naibu wa rais, kila mtu anaitoa ikiwa maoni yake. Wakati alisema wizi kidogo, labda Sabina hangetaka kufafanua, pengine mwenyewe hanajua vile aliingia pale kwa ile kiti. Na kama haliingia kwa njia hiyo, basi alikuwa anafaa, okay, hatuwezi sema IBC inamuonea because ile kitu waliambiwa haende haifanye, aliambiwa aende apeane statement ama kuwe clear kwa mandai yake yenye alikuwa nayo. So za zingine, okay, huwa tunasema lisamalo lipo na kama halipo labda njiani laja. So if Sabina is saying that, hatuwezi sema ni ukweli ama si ukweli mpaka yeye mwenyewe hatoe dhibitisho. Tukirudi kwa the last elections when they were nullified, azingekuwa nullified kama hakuna sababu. So hatuwezi toroka sana kwa the fact that huenda kuna wizi ulifanyika ama huenda haukukua, kwa sababu it was something that was taken to the court and the court nullified it. Kunalify ni kumaanisha wao wenyewe waliona sababu ya kusema turudi tena kwa debe. But round ya pili waliapisha the president, kumaanisha walikuwa comfortable ama walikuwa contented with the second elections or the second phase after kukuwa nullified. Tutajuaje kama Sabina alikuwa anaongelelea round ya kwanza hakisema kura zilibiwa huo wakati, na kwa sababu kulikuwa na kunalify round ya pili pia haizi kuwa sure kama ilikuwa kama first round ama haikuwa first round. Hiyo nayo hatuwezi eleza unless atuambie. Deputy President alisema hanahofia huenda hataibiwa. Lakini hakusema nitaibiwa ama tuliiba. Alisema anahofia. And hata kosa kuhofia ikiwa such issues zimekuwa. Anyway, in the history of Kenya, because tumekuwa hii Kenya yetu sisi wote, nadhani si mara moja kumekuwa na issues za watu kulalamika kuna wizi kwa elections. Si mara ya kwanza. Hata tukirudi wakati wa Kibaki, bado kulikuwa na such wakati Kivuito akiwa hiyo wakati akiwaapisha akiwa ndo mwenyekiti wa tume ya uchaguzi. So it has been there. Hii ni story imekuwa ikiwa. The only thing that hatuwezi sema hiko, hatunjawahi letewa dhibitisho kwa meza tuambiwe tuko sure ilibiwa kwa sababu hii na ile ilifanyika. So politics are politics. I think pia ni lazima walete hiyo scene kwa mind ndio watu wajue. Hata ukishinda usemange ni kuibiwa nilibiwa, ni kama hakukosangi story ya kuibiwa kwa politics, even when they cannot. Kuna athari yoyote mwanasiasa kusimama tena katika mkutano ambao umehudhuriwa na wananchi wengi kusema kwamba labda kulikuwa na wizi? Huoni ya kwamba kuna athari ambayo inatokana na yale maneno? In fact sisemi hakuna athari, lakini ikiwa elections zilikuwa nullified hata bila sisi kuambiwa ama kuambiwa na mwanasiasa, what does that mean? Inasemekana kwamba kule labda kufutiliwa mbali kwa uchaguzi imaanisha kwamba kulikuwa na wizi, labda kulikuwa na ni moja ambayo ilitumika, na ni moja ya zile sababu. Tukiangalia wakati Raila Amolo alishindwa, ama okay tunasema alishindwa because anyway kuna kwa upinzani kuna kushindwa na kushindana, na wakati ilitangazwa na wakaenda wakaapishwa ama before waapishwe tulijua fulani ndiye amewin. Ilipelekwa kotini. Kwa nini ilipelekwa? Hawakusema, walisema ilikuwa inafaa kuwa pande yetu, lakini imepeanwa pande ile ingi, haingepeanwa bure kama si kuibiwa kumeongelelewa hapa. Ilipeanwa kwa sababu waliamini, walipeleka kotini kwa sababu walikuwa wanaamini they were supposed to be the ones who had won, lakini kwa sababu kuna njia imetumika yenye si halali, ndio maana kiti kimepelekwa pande nyingine. In fact that was one of the major reasons. Apart from other reasons, it is one of the major reasons. In other words, ni lazima ilitajwa. Kwa hivyo kama ilitajwa, ni lazima itasemekana labda ilikuwa. Zuia papo hapo. Ukinda ujuka. Yes. Naam. Madai ya wanasiasa kujitokeza tena katika mikutano ya kisiasa na kudai ya kwamba kulikuwa na wizi ama tulishiriki katika uwizi. Unazungumziaje? Na Kaka Tom, mimi nakwambia. Mimi nimekuwa kiongozi kwa vijana miaka mingi sana. Kwa kila boma ukikuwa na wenda wazimu
kwa boma. Na bahati mbaya wako watoto wako kwa boma. Kama wewe ulikuwa na tabia ya kuiba, siku moja anaweza tuzi mwenzake. Mbona wewe ulikula kuku dadi aliiba? Unaona? Mimi nakwambia ndugu yangu, uchaguzi yenye shafanywa hapa Kenya, free and fair election which has been here ever since in the history of Kenyan politics, ni ya 202. Unaelewa? Kwa hivyo Raila Odinga hizi chaguzi ndio nasema, na naomba mimi pia nipe nafasi kama mwambia sister yangu huyo. Lakini nauliza kumaanisha kwamba hizi chaguzi nyingine zote sasa juzi kwa NDC ya huyu naibu rais William Ruto, Kuria akasema wazi ile akili mingi tulikuwa nayo ya kuibia Uhuru Kenyatta kura, sisi ndio hakutaja kura. Yeye ndiye alisema hakutaja kura. Mimi sauti yake tunayo. Naomba hiyo ikuwe played. Naomba ndugu kaka yangu unilinde kwa hao. Wanajulikana. Haya, ningeomba ndio tusikie sasa, tuiongelelee kutaka hapo. Mwelekezi, naomba utuchezee sauti ya Moses Kuria, hiyo video yake angalau ndo tuweke mambo sawa. Wengine wanasema ati kula ya mlima itagawanywa. Mheshimiwa Anne Waiguru, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Ishungwa, Mheshimiwa Gavana Muthomi Njuki, Mheshimiwa Senator Linturi, Mheshimiwa Wamatangi, Mheshimiwa Wamaua, Mheshimiwa Alice Wahome, Mheshimiwa Faith Gitau. Sisi ndio tulikuwa tunashidia Uhuru kura, na sisi ndio tulikuwa tunamwibia kura. Akili yote iliweka Uhuru kwa kiti iko hapa. Ile iko Azimio ni mwili peke yake. Naam, natumai mwenzangu Kinda na Happy Florence mmepata hiyo sauti yake. Haujafikia mahali nilikuwa nataka tufike. Unajua kaka Tom. Naam. Wewe hutaki kunilinda. Hatujafika mahali mimi nilikuwa nataka tufike. Kwanza wanajulikana mambo mingi. Wewe hutaki kunilinda. Mimi nasema hivi. Moses Kuria si mwanasiasa wa jana. Ni mwenye amekaa kwa siasa. Hata before akuwe an elected leader, amekuwa kwa kila siasa, amesaidia Kibaki. Moses Kuria akiongea ana represent Mheshimiwa William Ruto. I wish tumefika mahali. Amesema wazi kwa TV, amesema wazi kwa public domain, amesema ile akili mingi bwana Ichungwa, bwana Waiguru, na Waiguru anajulikana mambo mingi. Hii sauti ameleta ya kugawanya kura, hajaleta sauti ya kuiba. Mimi nilikuwa nataka tufike hapo. Ile akili mingi tuliibia nayo. Hakusema tuliibia. Sisi tumebaki nayo. Utatulia kidogo tumpate. They are not wanajulikana hivyo au mimi nimezoea wanajulikana hivyo. Unajua ukifika mahali ile level unaweza rusha maneno na mdozi wako. So yeye ako sawa, hiyo ndio wanalani huko, wanafundishwa huko. Ni sawa. Ni sawa. Nilikuwa nataka tuangalie facts. Mimi nasema hivi. Naomba unilinde. Lakini ukumbuke pia ukienda ukizungumza hivyo, wakati huo Kuria alikuwa katika upande wa rais. Kumbuke hivyo. Kwa hivyo madai akiyatoa alikuwa na maanisha kwamba wakati ule, si sasa hivi wakati labda wamejitoa katika upande wa rais. Unajua mimi kama mheshimiwa Kinda. Mimi nasema ile Kuria alisema. Haimanishi tukiungana na ndugu ya Raila Amolo Odinga, Rais Uhuru Muigai Kenyatta, na hii hatuwezi sema ukweli. Unaelewa? Kuria amesema Uhuru Muigai akienda huko, na naongea kimadharau, akienda huko sasa mwili nimeenda huko. Kumaanisha Uhuru alijua. Tafadhali naomba unilinde. Kidogo tu. Kumaanisha Uhuru alijua alibiwa kura, lakini alikubali kukalia ile kiti akiwa ameibiwa kura. Mali natoka. Nauliza pia. Kaka Tom. Mali natoka. Ni mbaya tukirushiana maneno na mwanamke. But I'm very sorry as a female leader. But now we in the same right? Moses Kuria anaongea ile kitu
Stop being chauvinistic, Sasa tuko kwa. Sabina Chege, ile ya Sabina Chege, ile ya Sabina Chege, Sabina Chege alisema inaweza kuwa kwa ukweli, inaweza. Si ile ya Moses Kuria. Inaweza kuwa kwa ukweli. Sasa Sabina Chege, Bi Sabina Chege na Moses Kuria, nani yake iko na uzito? No, me I wanted us to base ile maneno ilisema. Nilikuwa nauliza Zuia tumsikize Florence. Nimesikia akisema kuna part nilikuwa nataka tucheze hiyo video ifike kwa sababu aliuliza the part yenye umecheza ni ile haliuliza. Ni ile halisema actually hatutakubali kura za Mlima Kenya zingawanyishwe. Hakusema hatutakubali kura za Mlima Kenya zibiwe ziende kwa fulani. Nataka tuelewana hapo. Alisema hatutakubali zingawanyishwe. Na akauliza fulani wale walikuwa hapo. Mnaweza kubali hii kweli? Mimi nilikuwa nataka tufike hiyo sehemu nyingine yenye alifika hapo kwenye kulisemekana. Alisema ni sisi tuliibia. Tujue because yeye mwenyewe alikuja akakanisha madai yake. Akasema mimi okay, hayo ni maneno yake. Sijui kwa nini tutumie maneno yake kuleta kitu kingine tofauti. Yeye alisema baadaye wakati aliitwa hata sijui ni nini mnasema because mimi sikusema tuliibia. Endelea kuimba, alisema ni kuimba. Yes, alisema mimi nilisema tuliimba ndani mpaka State House and that is how tulipeleka Uhuru State House. Ngoja kidogo nimalize alafu ngoja kidogo nimalize. Haya, hapo tutafika. Ngoja kidogo tumalize ndugu yangu. Hapo tutafika ni sawa. Number 2, my brother here, I know I've never known him of being chauvinistic, lakini nisha realize ako chauvinistic, lakini tukubali tuongee kama viongozi sasa, si kama wanawake na wanaume kwa studio. Amesema Kuria alisema mlituibia, akili zote ziko hapa zile zilifanya hivyo, na kwa saa hii ni mwili peke yake uko pande hile. Lakini still anataka kuinsinuate hivyo ndio ilifanyika kwa sababu wanajua hivyo ndio ilifanyika. Swali langu ni kwa rahisi akiwa mali yako aitafakari, na hata yeye ndugu yangu. Ikiwa huo wakati rais alijua kuna wale walimzunguka na wanamuibia kura na haliamua kukalia kile kiti akiwa comfortable na hakijua wenye walimzunguka walimsaidia kuiba hizi kura, akakosa kupatia Bwana Odinga kiti. Sasa tukisema kama yeye anakubali aliibiwa, inamaanisha Bwana Odinga alikuwa amewini hii kiti vizuri sana. Ni kwa nini kama ako ukweli na a conscious of a right thing, doing the right thing, mbona halikubali kuchukua kile kiti? Mbona halikubali kukua president? Mbona hakukataa aseme yenyewe kiti si changu? Naomba kauli yako ni ipi kutokana na hizi kauli tete za wanasiasa kwa sekunde chache? Kauli yako ni ipi kwa hao wanasiasa ambao wanatoa kauli ambazo labda hawawezi kuzidhibitisha? Na kabla hiyo kauli yangu, naomba mimi pia unipe muda kama yeye. Basi ninakupa dakika moja. Sasa mimi nasema madai yako ya mwayo. Mimi naomba. Na mimi nasema na Wakenya wengi sana pia wanasema hiyo lugha nasema. Moses Kuria ni moja supporter kubwa wa William Ruto. Ya pili, hata ukiangalia wenye wanazingira William Ruto, wale wanazingira, utaona wakina Don Bosco, wakina nani wako na cases wapi, hapo ndio unasikia sijui bilioni 7 peke yake. Bilioni 7, na huyo amesema, na kaka sister yangu amesema natoka Dandora. Mali amesema hata shilingi 100 hivi hawezi pata. Na nasema hiyo bilioni. Sikusema siwezi pata, mimi nasema naomba unilinde, na wanajulikana hivyo. Mimi nasema Wakenya wengi sasa wanaongea lugha moja. Ndio maana rais akaita ndugu yangu kuja unisaidie kufanya kazi. Na hata ukiangalia regional interest, sister yangu wanatoka Mlimani, Mount Kenya region, right? Juzi rais alikutana na watu wake, akasema yenyewe ile siku nianze kazi na ndugu yangu Raila Amolo Odinga. Nimefanya mradi mingi sana Central Kenya hata kuliko huku. At the expense of what? Nilikuwa na huyu jamaa. At the expense of what? True. Let me tell you, we need to be very realistic. Jameni, wakati
tulikuwa na Jubilee Coalition. Unaelewa Kaka Tom? Hapo tulikuwa 50-50, 50-50. Unajua sisi Kiswahili yetu unaelewa? Tulikuwa na 50-50. Hebu angalia kwa ministries zote Bwana Ruto alipatiwa. Utaona Cheriot, Kerer alipatiwa na nani? Sijui nani. At least mwenye alileta ile face ya Kenya kwake ni Bwana Uhuru Kenyatta. Imanisha Bwana Uhuru Kenyatta, Rais Uhuru Kenyatta amekuwa na shida sana miaka 5 iliyopita. Hata sasa ukimwona rais, jamani, hata ukiangalia mwili yake unasema huyu jamaa kumbe amekuwa kwa jela. Because they're enjoying amekuwa kwa jela. They're enjoying our resources. Swali langu ni kipi ambacho Odinga aliongezea katika serikali? Alimwata nafasi yoyote katika serikali? Odinga alipatiwa ministry kwa Afrika mzima, infrastructural. Si kweli? Imanisha ni mwenye ako na experience. Unajua Odinga ni mwenye when he stands for something. Unaona ni mwenye akiongea you can foresee something in his leadership. No. Akikana rais kulingana umri yake kuna advices mingi sana anezambia. By the way, since afanye kazi na Odinga ndio tumejua vitu mingi sana kama Kimarol Dam, kama sijui nini, ile mambo ya mbolea, ile mambo ya mahindi sijui lipandwa Kongo, alafu huku inaletwa avocado. Na mimi naambia sister yangu Florence, huyu jamaa unafuata huyu. Question yenye imekuwa ikiraisi kila siku. Like Orengo once said, government its own people. So ulisikia maneno. Huyu Florence leo anasema mambo ya Ruto huyu. Siku moja atakuja kunilia, Okinda nisaidie kunishika mkono. Okinda, tukimaliza hiyo hoja, nilikuuliza kwamba maoni yako ni yepi kuhusiana na hizi kauli teta ambazo zinatolewa na mimi naona NIC washike wakina Moses Kuria na wafai kuwa kwa any elective position. Juu hao ndio wanachafua siasa. Unaelewa? Hao ndio wanachafua siasa. Na he's achieving this, by the way. He loves profiling every community. Uliona juzi aliongea mambo ingine chafu sana kwa community ingine kutoka eneo ingine. Kwa imanisha au kama ndio marafiki wa Kenya Kwanza, hata Wakenya wengi watajua hao ndio watakuwa viongozi. Lakini ukumbuke kwamba Linturi akiwa kule ilikuwa ni Eldoret. I actually was coming to that. Nilikuwa nataka kukuja kwa hiyo. Yes, nilikuwa nataka kukuja kwa hiyo. Si siku nyingi ambazo zimepita, Odinga pia alitumia hilo neno, lakini hatujaona chochote. Ile kwamba iwapo kuna hatua za kuchukuliwa zichukuliwa kwa wote. Wewe ni mwanahabari kuu. Na wewe ni mwenye amesomea kusoma habari. Yule senator wa Meru alisema huko, hata imenifanya ni karibu nisahau jina yake. Juu hiyo ndio kiti naendea. Unaona? Ile alisema Muhindi arudi Punjab. Na ile Bwana Odinga rais wa 5 alisema huko Wajir. Alisema akiwa Wajir. Na akasema kama wanazimio ningetamani Hakusema anatamani. Tafadhali nilinde bwana Kaka. Naweza tamani hapa ikue tu Azimio Zone. Tafadhali isikue mnachanganya. Alitumia jina mandoa. Wacha tuseme ile maneno ilitumika. Alisema alitumia jina mandoa. Tulie, tunaenda baadaye akaomba msamaha. Baadaye aliomba msamaha. So in other words, wakuwa wanaenda wanasema watu wanasikia alafu baadaye wanaomba msamaha. Na mtazamaji, mambo mazuri kweli kweli, joto limepanda, kwa hivyo tunachukua mapumziko mafupi, tunarejea muda si mrefu. Kumbuka ni kipindi Mizani, usikwende mbali. Sky Cable TV Kenya, beyond the real. Are you looking forward to have an amazing spa day? Sony Dance Barber Salon and Spa offers haircut services, pedicure, manicure services, facials, nails,
braiding, weaving, dreadlock retouch, ear piercing, and makeup services. We are located at Kasarani Majimazuri Stage, Kiambu Kirigiti next to the stadium, and Thome Maroroi bypass. For more information, call us on 0715 646 358. Are you looking for someone to cover your special occasion? Look no more. High Heights Productions we offer live streaming services, wedding coverage, burial coverage, music and video production, documentary shoots, photo shoots, event organization, and graphic designs. High Heights Production, we serve you the best. Na mtazamaji, tunarejea tena katika awamu ya pili na ambayo itatufikisha ukingoni mwa makala haya Mizani Mezani. Studioni nilivyokuambia ninaye bwana Ukinda Ojuka huyu kutoka kaunti ya Migori kule kwa Obado, na tunaye pia bibie ni Florence nani Kawiria huyu kutoka Dandora 4. Kwa hivyo naye anatafuta nafasi ya udiwani. Na mtazamaji, tuingie katika sehemu ambayo itakuwa fupi, ndo angalau niingie kwa hawa wagombea tupate kauli zao, ni kwa nini wanataka nafasi katika uongozi. Na moja kwa moja tunaingia katika kauli yake Jimmy Wanjigi jana katika ukumbi wa Bomas kule, akizindua azima yake ya kuwania urais. Alisema kwamba Rais Uhuru Kenyatta siku si nyingi ambazo zimepita leo isema kwamba Kenya ni miongoni mwa mataifa ama iko katika mataifa bora, mataifa tajiri katika bara la Afrika. Lakini Jimmy Wanjigi jana alisema kwamba hayo ni mambo ambayo hayako. Kwa hivyo tupate hiyo sauti yake Jimmy Wanjigi, kisha tutajadili kwa kifupi. Basi tuingie sehemu nyingine. Is the sixth wealthiest nation in Africa. Mumesikia hiyo? Out of, let me give you some bare facts. Out of 17 million employed Kenyans, 17 million, munashika hiyo? Only 79,000 earn 100,000 shillings a month. 100,000 shillings a month. That is less than $1,000 ulimwengu. That is 0.5% of the people of the workforce of Kenya who earn 100,000. Sio ni aibu sana? Out of every 100 Kenyans, 53 today cannot put food on the table. Hiyo ni aibu ama si aibu? We are talking about fellow Kenyans. There was a time, it was 38, not too long ago, 10 years ago. In February of this year, in 2020, the central bank governor, ili wasiseme we are distorting their mouths. The central bank governor faulted the country's economic structure, which has been delivering growth without job creation or rising income. Yani unaonesha GDP is rising, but the jobs and rising income do not exist. Na mtazamaji, hiyo ni kauli yake Jimmy Wanjigi ambaye amepewa jukumu la kuwania urais kupitia kile chama cha Safina. Jana tulishuhudia hafla katika ukumbi wa Bomas na tumemsikia bwana Ukinda. Yes, tumemsikia Jimmy Wanjigi akikaa na yale madai ambayo yaliwahi tolewa na Rais Kenyatta kwamba Kenya ni miongoni mwa mataifa tajiri, ama Kenya iko katika sita bora ya mataifa tajiri huku barani Afrika. Maoni yako ni yepi kwa ama kwa dakika moja tu? Unajua bwana Richard Jimmy Wanjigi ni mwenye napea heshima. Nimemheshimu, tumefanya naye kazi akiwa from 2017 up to now. Sasa it looks so angry, but sitaongea mingi kuhusu yeye. Ukinda nafahamishwa kwamba upaze sauti yako, tutakuvua uongozi ujue. Bwana Jimmy
Richard Jimmy Wanjigi. Naitwa Richard Okinda Ujuka. So is my MC. Ni mwenye nimeheshimu. Ni mwanaume ni mheshimu, and I respect the decision he made. But ninge juu kitambo tulikuwa nadhani labda yeye ako kwa mrengo ya alikuwa anajiita mambo ya deep state, unaelewa? But it really disappointed my thought, because a situation where akaenda kuungana na yule jamaa, yeye ndiye alikuwa anatuambia afai kukua ofisi yoyote ya kufanyia watu kazi, baadaye akaungana na yeye. So kama rafiki yangu siku moja nitamtafuta nimuulize macho kwa macho, nimuulize uliona nini baadaye mtu kama Ruto speaks volumes. Thank you. Kwa chama yako aduseme yeye ndiye anafaa adoite majina ya familia tatu. Jujimi babake pia amekuwa hadi assistant minister. Imanisha akisema rais wa ine Uhuru Kenyatta ama Raila Amolo Odinga ama Gideon Moi ni dynasty, meaning yeye pia na fall kwa hiyo dynastic family. But as a good friend, I'll be somehow very smooth on him. Kwa hivyo njibu swali chugulikia ama chukulia vipi? Of course yeye ni kiongozi, he stands for nothing, but nitampea tu nafasi, tutaangalia, but I wish him well. I wish him well. Haya, huyo ni Okinda Ojuka. Bi Florence. Yes. Sasa hivi ukiangalia Kenya, wananchi wanalia ya kwamba uchumi ni mbaya, hata chakula kutia mezani ni shida. Kenyatta alisema kwamba Kenya ni miongoni mwa mataifa bora ama mataifa 6 bora huku barani Afrika. Jana Jimmy Wanjigi amesema kwamba hamna ukweli wowote. Maoni yako kuhusiana na maneno ya Wanjigi ni yapi? Nataka kukubaliana na Jimmy. Fortunately or unfortunately, nilisema naishi mtaa ambao, ni mtaa nimeishi kwa miaka mingi. Na kuna mengi naweza sema kuhusu yule mwananchi wa kawaida mwenye hako pale chini. Ukifuatilia the analysis zenye Jimmy ali make, in fact ameongelelea the percentage ama the number of watu wale wanapata over 100,000 kwa nchi yetu. Hata hakuenda chini ya hapo, ambapo chini ya hapo ndio wako wengi zaidi. Lakini behold that, kuna wale hata hawana. They live on masses, ni masses. Amke asubuhi, haenda atamak, hapate 100 yake arudi nayo, hakose labda harudi tu bando, hapatane na watoto pale njioni, anjificha hata kuingia kwa nyumba ndiye aweze kulala. Asubuhi amke kuhustle tena, haone vile maisha itaendelea. So when I tried to follow up with what Jimmy alisema, fortunately it happened that I was in that NDC. It is fortunate. So maneno yake niliyasikia vile hali articulate. How do we say country yenye wale wengi wanaumia ndio wengi kuliko wale wanaweza njiweka a comfortable life, at it is the sinjui namba ngapi ya the richest number 6. How do we actually analyze that, seriously speaking? Because nikaulizwa inafaa kuwa analyzed from the basis of the average life, ama at least maisha ya wale wenye wanapata something wako wengi, ama at least wako around 70 something percent. 70 something percent. Of course. So ndugu yangu tulia. So umeniuliza maoni yangu kulingana na the statement ya Jimmy. Maoni yangu kulingana na Jimmy's statement, it's actually very true. Na ujue yeye ni tajiri. Kidogo tukikuja, hakukataa, alijiweka actually kwa the class. In fact yeye hata hayuko kwa class ya 100. Yeah, yuko hata kwa class ya 100 because we talked of the ones who can get 100,000. Mimi nimekuwa mwalimu kwa miaka mingi sana. Nashukuru Mungu that sijakuwa mwalimu wa kufunza tu, but nimekuwa mwalimu nikirani even an institution. Na za zingine ninaweza kuambia haya maneno huyu jamaa aliongea ni maneno ya ukweli yenye ukiwa mwananchi wa kawaida Mkenya utaudhika sana ukisikia president akisema kitu kama hiyo. Kwa sababu za zingine pale mimi naletewa watoto nikiexpect kuitisha school fees, napata hata yule mtoto nafukuza nyumbani haende haniletee karo, hata chakula hakukula asubuhi.
Now what do I tell this child? Nitafanya nini? Saa zingine mtoto anaenda anarudi, mama yuko analia, umepata lunch, sijapata. Sasa wako na fili yako ya karibu tamu mzima. And then we are being betoned by the president, tuko na basi ngapi ya utajiri, ambapo hiyo masomo, hiyo chakula na kadhalika ambayo pia Jimmy haliyatajia jana, ni baadhi ya mambo yale tunaambiwa the account needs zenye every country na wakubwa wao wanafaa kuhakikisha mwananchi wa kawaida amezipata, kitu kama chakula, malazi na masomo. Viko wapi? Because such communities ndio kwanza wanafaa kuwa wakifaidika na vitu kama hizo. Unajua, so I will agree with Jimmy and seriously disagree with the president. Mimi niko na shida na wana Kenya Kwanza. Wanasema mara mingi sana nilisikia mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah akisema familia tatu, tajiri familia tatu. Na unajua Jimmy, kulingana mimi namjua, na unajua alitudanganya 2017 akatuambia mimi ukiniona hapa karibu na Raila Amolo Odinga hiyo ni serikali, na hata huko kwetu watu wakajua yeye ndiye alibeba ile kisu ya sijui nini, but ni sawa tu. So ile kisu ya rais ile ati ndiye alibeba alituambia, but ni sawa tu, hiyo ni part of life, part of political life. But mimi nasema surely now, wacha niulize sister yangu Florence, but now on a serious note, Jimmy ashalala njaa? Jimmy hakusema analala njaa. In fact, aliongelelea a common mwananchi. He was talking about herself. Jimmy akisema mimi labda nimeilala njaa. Mimi naomba kaka unilinde, umenipia nafasi niongee. Kwanza tuende hapo. Ambacho alikizungumzia ni yale madai ya Kenyatta. Kusema actually alisema kwamba Kenya ni miongoni mwa mataifa tajiri. Jimmy hakusema yeye analala njaa. Jimmy akisema amesema mara mingi sana yeye ndiye aliunda government ya Jubilee, the ruling government ya sasa hizi yeye ndiye iliundwa kwake kwa boma yake. Na mimi nasema Kaka Tom huyu jamaa anasema is a businessman, hata watu wajui biashara yake ni gani. Wachana na hiyo, can we based on this yenye alisema jana? Nataka tukubaliane kwa hii. Naomba tukimalizia hiyo. Unajua tunataka ile clinical. Yes. Tukimalizia hoja. Kenyatta alisema kwamba nataka unijibu tu moja kwa moja. Kenyatta alisema kwamba Kenya ni miongoni mwa mataifa tajiri barani Afrika. Tuko namba 6. Unakubaliana naye? Nakubaliana naye. Naam. Na Jimmy alikataa hayo madai jana. Unakubaliana naye? Mimi kulingana kama kiongozi, ile uchumi iende juu ni Mkenya wa kawaida aumie. Infrastructure. Kwa hivyo yani unaona Kibaki as economist kama msomi alisema nitajenga barabarani. Sister yangu Martha Karua yenye ako Kenya Kwanza kwa kina huyu alisema ni mzuri. Hiyo umemwegelea. Kwa nini unawegelea Martha mahali hajasema? Mimi ni madai unaleta nafasi. Kaka Tom mimi pia ni swala la kusema kwamba Karua ni Kenya Kwanza. Ndio nataka kusema. Ile maneno Martha Karua alisema ni the same language sister yangu Florence anasema, na ni the same language Moses Kuria anasema, the same language Rigathi Gachagua anasema, the same language huyu anasema. Alisema ukijenga barabara ni mzuri, lakini watoto wetu watakula barabara. I also wanted to ask mimi nakwambia ndio uchumi ipanue. Tunaenda na hizi barabara wapi? Lazima namba 1 ni infrastructure. Namba 2 ni infrastructure. Namba 3 ni infrastructure. So tuenda tulale barabara, tukule barabara. Jimmy Wanjigi ajai kuwa someone who has never been elected anywhere. Anaweza sema Uhuru kulingana ile status yuko kama rais anaweza kuwa anadanganya, na ya pili anasema mtoto wa Kenya anaweza lala njaa na yeye ndio tajiri. Hiyo ni uongo mtupu. So what is he supposed to do? Achukue pesa zake aende apatiane kwa watoto maskini wa kule hizo pesa zake? No. Hilo swala na mimi nakataa hiyo maneno yake. Hiyo ni uongo mtupu. My brother, okay, before umalize nikubali moja tu. Niseme kitu.
Unfortunately mnaando mwalimu nilisema tena. What do we mean by basic needs? Jina basic needs inamaanisha nini? In fact hakuna mahali infrastructure iko kwa basic needs if I'm not wrong. Tangu ile masomo mimi nilianza nikiwa mdogo, miaka mingi sana imepita na mahali nimefikisha pa kufikisha hata watoto. Ngoja kidogo my brother. What do we mean by basic needs? Kuna mambo vitu huwa tunaita leisure, kuna vitu tunaita basic needs. Unaona tukiwa na sisi hapa watoto vile tuko na nani hapa. Tukakuwa tulilala njaa. Juzi tukashinda njaa. Leo ukituita kwa hii studio hatungeweza kufika hapa. There is no way utaambia mwananchi wa kawaida mwenye hako chini zaidi hana mahitaji muhimu kama hayo matatu, haanza kwenda kupanda kupitia hata apelekwa na ndege, leave alone very barabara, hata akitolewa kwake na ndege apelekwe sinjui wapi. Hakuna vile itamsaidia ikiwa the 3 basic needs hazijakuwa met. Because kama ni nyumba ni security yake. Kama ni tumbo yake ni security ya maisha yake. Kama ni education, it is the future ya kukuja kutusaidia kutengeneza hizo mambo. Mimi nasema hii. That is what I'm saying. Wacha niseme hii tafadhali niseme. Ningefurahia sana kama sister yangu Florence anataka kuwa MCA huko Dandora slums. Angesema huyo Jimmy Wanjigi amejenga foundation kubwa sana hapo Dandora, Kibra, na hiyo pesa yake yote hapo tungesema sasa at least because niliona we are thinking from the same angle na yeye. Richmond anasema Richmond surely labda hajajenga Dandora, labda hajajenga hapo. Bi Florence tunamalizia hapo, kumbuka kwamba Wanjigi si kiongozi. Yes, sasa hivi anatafuta uongozi. Yeah, exactly. Hata iwapo but he's got that capacity kujenga foundation yake, lakini hana mamlaka yoyote ya kufanya hivyo. Kwa hiyo mtazamaji, kipindi hewani ni Mezani na joto linazidi kupanda. Ukinda ana zua mambo kuzua, lakini si neno. Tunaingia moja kwa moja katika azima yako Ukinda, nawe Bi Florence. Mbona mkaamua ya kwamba mjitose katika kutafuta uongozi? Kwa hivyo tukianza nawe Florence. Kule Dandora 4, najua kwamba mambo ni mengi ambayo napaswa kufanya. Mwanzo ni kipi ambacho kilikuchochea wewe ukaamua kwamba nataka kuingia mamlakani ili angalau nisaidie wana Dandora? Ni kipi hiki ambacho kilikuvutia wewe? Okay, kitu cha kwanza cha kunivutia kama niliposema hapo awali nimekuwa Dandora kama mwalimu kwa miaka kadhaa. Sijaifunza in a public school, but nimekuwa kwa hizi shule, generally we call them non-formals or informals hata kama banda zinakaa zikibandilishiwa majina nao and then ndio ziweze kufit kwa community yetu. Ile kitu ningetaka kusema kuhusu hizi shule, ukiwa unaongoza zile shule pale ni lazima zitakupea motisha kwa njia moja ama nyingine, because the kind of children and the parents tunakutana na wao pale saa zingine ni watu wako na mambo mingi sana, mashinda nyingi sana pale kwa ground. Ambazo za zingine we mwenyewe unataka kama mwalimu kuweza kutafuta mbinu ya kusisaidia, lakini inakuwa ni ngumu. Ukakuwa na nafasi ama na mbinu ama na njia ya kuweza kusaidia watoto pale kuweza kupata hayo masomo comfortably, and a few needs in a way, itakuwa njia mzuri sana, because itakuwa imeinua wale watoto ambao they actually our future generation. But in one way or the other, labda nikuulize, sasa hivi kuna diwani ambaye yuko mamlakani sasa hivi. Yes. Ni kipi hiki ambacho hajafanya ambacho unaona kwamba in fact on the education sector, okay, I know ulisema a few minutes ago to criticize the ones who are in the field, but in relation to the schools, actually hakuna kitu tunaweza sema kuna vile akiwa kiongozi pale ameweza kuingilia kwa njia yoyote. Hakuna. Hiyo ni namba ya kwanza. Ndio. Mostly at least kwa njia moja mbili zile watu faindika na wale wenye wako kwa viti ni vitu kama bursaries, other issues kama food programs kwa shule ambazo nishinda pale kwa ile mtaa. Na sana mambo hufanyika through wale wako kwa viongozi. Nitataka kushukuru sana our current MP
because actually our current MP amefanya a lot in relation to the bursaries na kadhalika. So tumekuwa tukifikiria from the angle, tungekuwa na diwani mwenye hanafuata the nyayo or the footsteps of the MPs, we would not be having so many crises pale, because watoto wengi wanashindwa kwenda shule, they drop, they become vitu zingine, wezi na kadhalika. Pale in the place pale bando kuna vijana ambao wamemaliza shule but hawajaweza kupata mtu wa kuempower, kutoa vipawa vyao. We have great musicians there, tuko na great artists there, tuko na wao, but nao wakifika mahali wamalize masomo, hata wakifika class yetu tunapata hawana njia ya kwenda mbele na hawana pia mtu wa kuwasaidia kukuza hivyo vipawa. Kama mzazi na kama mwalimu, actually those are some of the opportunities nafikiria watoto wanafaa kupata through the office of the MCAs. Yes. Because yeye ni mtu anatembea pale nyumbani, anajua ni nini na nini inahitajika pale. Hile area yetu bando tuko na shinda kubwa sana ya kitu inaitwa maji, ambayo actually it is a basic need nikiulizwa bando. Na ni kama haya mambo uingia tu kwa deaf ears. Wakitembea pale mtu ambiwa si wewe ndiko na shinda pale, maji hatupati. In fact watu utembea ukiamka hata sasa uende utapata wanabebana na mitungi asubuhi wakienda kutafuta maji, saa zingine kwa kisima, saa zingine kwa wenye wako na maji karibu, ambayo ni shinda inaweza kutatuliwa kwa kutafuta maji. Hatuwezi sema tuweke maji labda kwa kila ploti, but wakaamua kuweka, ama tukakuwa na kiongozi ambao ni one of the things zenye na target tuchimbe maji in different specific areas zenye watu wanaweza fikia bila kulipishwa, kwa sababu sasa hata ukienda kununua maji mahali mtu ako naye anakuitisha 5 bob. Hiyo 5 bob hauna. Na sasa hivi labda uhusiano wako na yule diwani ambaye yuko mamlakani ukoje? Labda umezungumza ama ukamshauri ya kwamba in fact kumpata hata kabla hatujaenda hapo kumpata yeye mwenyewe ni shinda. Uwezi shauri mtu mwenye haupati. Unaona yeye mwenyewe kupatikana afisi hiko, unajua kupatikana kwa ofisi si lazima ikuwe imefungwa. Unajua tungekuja hapa tupata ofisi yenu imefunguliwa na hamuko bando hatungewapata. Labda haiwezi funguliwa na hakuna watu, kuna watu labda utapata kule ndani. Exactly. Na utawapata na tumekuwa tukiwapata, lakini watakwambia tutafikisha ujumbe kwa mwenye anafaa kufika. Yes. Urundi pale the following day hakuna jibu hametupea. Na yeye mwenyewe hakuna mahali mnapatana na yeye muweze kuulizana ama kuambiana ama kujibishana. Sasa unajua inakuwa ni vingumu. Saa zingine unapata pia wale wako na wao kama PA wake. In fact kama PA wake mwenye amekuwa, sijui kama is the current, but mwenye amekuwa ni mtu ninajua on a personal level na ni mtu amekuwa hata rafiki yangu. But saa zingine ukiongea na yeye anakuambia mambo ya fulani sitaweza kuiongelelea sana kwa sababu najua labda hata chenye unatuambia hata sisi wenyewe tunakosa kuelewana na yeye tukifika hapo. Sasa najua mitaa kama Dandora na mitaa mingine ya mabanda huko Nairobi, wengi ambao wanakaa kule ni vijana ambao unapata kwamba wanajitafutia. Sasa tunajua kwamba Kenya hii tatizo kubwa liko kwa vijana, unapata kwamba hawana ajira. Na mambo kama hayo, wewe ambaye unasema kwamba unataka kuwa kiongozi ama diwani kule Dandora, utawasaidiaje vijana wa kule Dandora? Angalau ndo kijana akikuona wewe ama ukiingia mamlakani kijana atafaidi ama atasema kwamba hali ambayo tulikuwa nao miaka 2 ama 3 imepita sasa imebadilika. Kuna so many projects hao vijana wakaweza kuwekwa ama zikaweza kuwekwa kwa niaba ya vijana, zinaweza wasaidia sana. In fact nataka kumbeza a few things on hii issue ya tuseme motorbike. Vijana wengi pale ukiangalia wameingililia story ya motorbike ambao ni kitu inaweza wasaidia, but the problem we have na si ati serikali haiwezi chip in na isaidie hapo, vile wanapata hizi motorbike zao inakuwa ndio njia mbaya ama ndio ngumu kwao, kwa sababu they get them on loans zenye zinachanjiwa pesa iko juu sana. I think nilisikia Deputy President jana akiongelelea kitu kama hiyo ya loaning na kuitishwa sijui security na nini na nini. Unapata sasa huyu kijana ashapata hii motorbike, kila siku anangangana kutafuta pesa ya kulipa the loan which is being charged at a very high interest. Yeye mwenyewe sasa before haweze kumalizana na hii hikua yake na aweze kujisaidia, inakuwa ni kazi ngumu sana. If SACCOs are there giving actually loans on a reasonable interest, kama hiyo yenye nilisikia akiongelea 10% ama less even than that per year,
huyu kijana kujisaidia na kuweza kulipa ile loan na kusaidia familia yake, haiwezi kuwa kazi ngumu. A few minutes ago nimesema pia pale nyumbani au vijana unapata ni vijana wako na so many talents. In fact this talent so many talents kama hizi za zingine unaona the talent shows unapatanga wengi wao wametolewa kwa mitaa kama hii. But now hawana mtu wa kuwasaidia kuzikuza because they always require some cash definitely. Mahali wanaweza kutana, mwenye anaweza kuja kuwa train, hizo zote zitahitaji kukua boosted na pesa fulani from some sources. Mwisho kiingia mamlakani utakisha kwamba kama ni hizi SACCOS ambazo umesema na labda ufanye kubuni labda shule za kukuza talanta, mambo kama hayo yatakuwa. Exactly, that's what I'm talking about. Yes. Zuia, baadaye utatuambia labda unagombea kupitia kiti ama tiketi gani, ni Azimio ama ni Kenya Kwanza. Turudi kwake Ukinda, najua ametulia sana. Ukinda, kule Migori tunajua kwamba kuna seneta sasa hivi. Naam. Na wewe unasema kwamba unataka useneta kule Migori kuanzia Agosti 9. Naam. Ni kipi ambacho kimekufanya wewe uamue kwamba seneta ambaye yuko mamlakani sasa hivi unataka kumtoa? Ni kipi ambacho hajafanya? Ya kwanza nimeshukuru. Hiyo ni swali kubwa sana. Mimi kama Okindo Juka, mimi ukiangalia hata bwana Rais Uhuru akiongea, kila mwanasiasa akiongea, economist wakiongea, wanaongea mambo ya unemployment. Na wenye wako na hiyo changamoto sana ni mavijana, youthful community. Mimi kama Mheshimiwa Ukinda nikikuwa huko nita create the global networking in terms of employment. Juzi niliongea na Shah, ni one of the conservatives like mbunge hapa Kenya huko UK. Akaniambia, Okindo Juka, kulingana na experience umekuwa nayo kama kijana hata kukuwa senator, ukikuwa senator utaungana na ile serikali kuu mulete ile scholarship employment so that we can import you as UK. In UK we can, as Kenyans we can export laborers to UK. Na ukiangalia hapo hiyo ni almost 80% itakuwa vijana. So hapo pia itaangalia watu wa Migori, watu wangu maybe watakuwa kama 60%, then we will favor other regions. Ya pili, wenye wanasiasa wanatumia sana ni mavijana. Sasa kama kijana, mimi agenda yangu kubwa sana nitapeleka mbele ni agenda ya mavijana huko kwa Senate. Ya tatu, unaona kama governor inataka sober mind and a chieftain who is known as a CEO, who can make a good CEO manager. Tumeungana na Mheshimiwa Dalmas Otieno, whose track record is known, ya kwamba itaangalia mambo ya mavijana na ataangalia mambo yote ya county, then tulete county pamoja bila malumbano. Ya tatu, ukiangalia Migori County, Migori ni cosmopolitan county. Yenye sisi tuko na jamii ya Wakuria, tuko na Wakikuyu, tuko na Wakisii, tuko na Waloya na tuko na Waluo. Hapo inataka mwenye akona experience ki-leadership anaweza unganisha kila jamii pamoja bila kugawanya kila mtu na kudhulumu kila jamii. Juu Mungu ndiye alijua kwa nini mtu alizaliwa Migori. Na unajua mahali unaishi hapo ndio nyumbani. Sasa mimi kama kiongozi wenyu wana Migori, wanani watch, wananiangalia saa hii. Nita make sure services, pesa yenu haitaibwa. Services kwa county itakuwa mzuri. Kulinda county itakuwa mzuri. Kuprotect na kuongea mambo ya ile rais wa tano Raila Amolo Odinga alisema 35%.
resources. And in 100 days time sisi kama na kura moja Okinda. Exactly. Hata sister yangu na mimi niko na moja na ziko kwa mrengo moja. Naomba unilinde ndugu yangu. So mimi kama Okindo Juka huku wananiita nyang ni ile crocodile. Na unasema mimi ndio yule nyang anatembea juu, yule crocodile mamba. Peke yake inatembea juu, zingine zote ziko kwa maji. So anasema Okinda nyang, wewe ukienda huko tafadhali tembelea maji. County hii ikuwe na resources na pesa ya county. Even I'm so reliable. I'm known of that. Ndio maana tunasema kama sisi wana GCK kwa mrengo ya Azimio led by Raila Amolo Odinga na Uhuru Kenyatta tutafanya hiyo yao yote. Na Mukinda, Ochilo yako ni seneta wa sasa hivi. Yes. Na najua akitafuta kura wakati huo alikuwa akisema maneno kama hayo. Na sasa hivi labda kuna mambo mengi ambayo hajatekeleza yeye mwenyewe. Unajua Ochilo yako ni kama ndugu yangu nyumbani. We come from the same clan with Ochilo yako. And ukiangalia hiyo kiatu Ochilo alivaa ilikuwa kiatu ya Ben Oluochokelo, yule alikuwa journalist Rambo Mataliaga. Rest in peace Ben Oluochokelo. Na hiyo kiatu ni kama ilikuwa kidogo sana kwa Ochilo. So Ochilo akaniambia, ndugu yangu Okindo Juka, wewe ndio naona unaweza vaa kiatu mzuri sana na hii kiatu inakutosha. Mimi nikivaa kiatu inanifinya, hata nikitembea watu najua inanifinya. Maanisha kwamba Ochilo ya pili amesema ya kwamba hatarudi tena. Ya pili Ochilo bibi yake anatoka kwa kina Ben. So najua kikwetu huko nyumbani ukivaa ile kiatu, umevaa kiatu ile umepatiwa na ndugu ya bibi yako, ukitembea nayo unakosa heshima. Lakini mimi nikivaa kiatu Ochilo yako, ndugu yangu Ochilo yako, kama Okindo Juka, nimevaa kiatu yetu, ni kama msichana, ni kama bibi ya ndugu yako akiaga. Sijasema Ochilo anaweza aga, but ukiaga dunia ni kama hiyo ni familia yako. So hata juzi niliongea na Bernie Sanders ni one of the senators from United States. Akaniambia, we need and we shall champion the youthful leadership from Africa. And Okinda, we shall make sure kulingana the global network kunayo, we shall build leadership centers, so many leadership centers and so many industries to Migori County and the entire nation. So I think wakichagua Okindo Juka wamechagua kiongozi akona network kabisa, anaweza chapa kazi. Na Okinda, Migori naijua sana, na Migori ni miongoni mwa zile county ambazo kusema ukweli ziko chini sana kimaendeleo. Na hata ukiangalia shule kule si nyingi vile, na ukiangalia watu ambao wamesoma kutoka Migori si wengi. Mwanzo tukienda kule maeneo ya Kuria kule ambako kuna Wakuria kule, na siku hizi nasikia kwamba watu wengi ambao wako kule Migori ni Wakisii ambao wamenunua mashamba kule Migori, ndo angalau wanajaribu kujenga, kufanya ukulima. Sasa swali langu ni je, utafanya nini angalau kuhakikisha kwamba kaunti ya Migori imeboreka hata zaidi, maana wewe utakuwa ni kama msemaji wa kaunti ya Migori ukiingia kule seneti? Hiyo ni uongo mkubwa sana. Ukisikia mtu anasema wana Migori wajasoma. Jamii ya Wakuria nilitoa wakina the first senator of Migori County, the late Machaji. Na ukiangalia huyo he was known as a medic. Yule amesomea udaktari. Na udaktari si profession hivi. Na mimi nasema Wakuria mahali umesema hapo Kakatom ni wale wanajulikana kama advocate community. Wanafanya biashara. Na unajua biashara unaweza fanya hata kuwe na degree. Kama mimi najulikana kama mwana biashara. Na I've got a degree from one of the first class universities. So ya pili, mambo ya elimu nitaungana na governor mwenye atakuwa Mheshimiwa Dalmas Otieno. Tutaungana hapo tujenge. Ashachaguliwa ama mimi na yeye najua tuko na hakika na ground inaongea. Tutakuwa mimi nikikuwa Senator Dalmas Otieno, Waziri Dalmas Otieno akikuwa governor.
na tutachagua mama fulani hapo, and we'll be considering the balancing, the communal balancing within the county. Na tuta make sure hiyo mambo ya elimu umesema, ni watu wengi wamesoma, hiyo mambo ya job, kazi kwa county bila kudhulumu unatoka wapi, bila mambo ya global networking. Nimesema nimeongea na wakina Bernie Sanders kama one of the senators from United States, na vitu mingi sana tutafanya, na wananijua kama mimi ni mtu wa kuchapa kazi na nimechapa kazi. Na tuseme hivyo Kinda, yes. Leo tarehe 9 Agosti uchaguzi umefanyika, nimetokea kwamba Kinda yes. hajatangazwa kuwa mshindi bali mtu mwingine ametangazwa kuwa mshindi. Utakubali matokeo ama utafanyaje? Mimi kama Mheshimiwa Kinda Ojuka wananiita huko Nyang, mimi niko na kika 100% hii kiti ya seneti hii. Mwenye angekuwa kama maybe angekuwa kama competitor wangu ni Eddie Muk, na mimi ndio nilijenga Eddie, mimi ndio nilimjenga. Sasa ile kitu umejenga na hiyo kiatu ni ndugu yangu, ni kama shemeji, ni kama bibi yangu. Sasa inaweza nishinda kuchukua aje. Ya pili, nimetembea, unajua hii si chest stamping, hii ni kuongea na wana kupiga kura, na wanasema nitakubali kama ni free and fair election, nitakubali, which I'm very sure nitashinda hii election, but nitakubali because I've got so many years to live in politics, so many years to live in political life. So I'll accept, and it's not all about life and death. I'll accept, then we move on, so that mwenye atashinda tutangana. But niko na hakika, I'm sure kulingana ile mradi na Mukinda, hicho ndicho ambacho nilikuwa nataka uniambie hapo. Utakubali ya kwamba umeshindwa, maana huwezi jitishia ushindi na wananchi labda wana nia nyingine tofauti. Tukirudi kwako Bi Florence, nasema kwamba unawania udiwani kupitia mlengo upi ama chama kipi, na ni kwa nini ukaamua kwamba hiki chama au mlengo ndo naenda nao? Niko kwa mrengo wa Kenya Kwanza, specifically UDA. Najua sasa Kenya Kwanza inaendelea kukua wide. Na sababu yangu ya kuchagua the party actually ni kwa sababu I agree and nadhania the manifestos and the agendas zile my party leader amekuwa nazo na amekuwa akiziuza ni vitu ndani yangu nikiangalia zinafaa kwa Mkenya wa kawaida. Actually ukisikiza a few minutes ago wakati tumeongelea kuhusu what do we think about ni nini natufanya tutafute hiyo kiti, kuna mambo nimetaja yale yamekuwa yakinisumbua hapo. Na yeye mwenyewe mara mingi ukimsikia amekuwa akiongelelea the economy. How we go about it so that we balance mwenye ako juu na mwenye ako chini. Ama at least hata kama hatuwezi sema watakuwa kwa class moja, yule mwenye ako chini anaweza kujikimu kimahitaji yake. Tukiweza kufanya mambo na njia ile inafaa, ama tukiweza kuangalia na ile angu yenye amekuwa akiangalilia. So okay, the main reason I buy his agendas. I respect Baba so much, but I buy the agendas of my party leader, Dr. William Samoei Ruto. Kwa hiyo ndio kusema kwamba agenda zako na za Ruto zinaendana. Exactly. Exactly. And one of the reasons why I chose the party, because unless you agree, you cannot work together. That's the truth of the matter. So nilichagua hiyo because I believe in the manifestos and the agendas that the guy has for us. Na tuseme ya kwamba uchaguzi umefanyika, basi Ruto hajateuliwa kuwa rais, bado utaendelea kusalia katika huo mlengo ama labda utahamia kwingine ambako ushindi umetokea? No. Sitahama na hata sijapanga kuhama. Na hata a few of watu hata pale Dandora actually kuna wachache wale wameniuliza, mwalimu, what do you think? Kwa sababu ya nominations na tunajua vile Dandora yetu za zingine huwa Kells zina rise,
mkianza kelele pale mkistukia certificate ya nomination imeenda na fulani. Ni kwa nini ukuchagua maybe another party rather than uingie kwa hii? And nimekuwa najibu kwao because actually wakati niliingia siku njitoza tu kwa sababu it's fun, ama ni kwa sababu ninaenda pale tu ikuwe ni kuenda nimeenda tu kwa siasa, because I believed in the manifestos ya mahali niko, ndio maana niliingia pale, na ndio maana niliweza kujibu wengi hapana, si kuingia hapa tu kwa sababu ati ninaingia tu, no, it's because I believe in this. Actually mtu mwingine sasa nilisikia hakiwa na the same, and that is why they matched, hata walituambia jana ni Jimmy mwenye nilisikia akikuja na ideas sasa the same as zile my party leader akonazo. Okay, one thing I've always loved the way Ruto articulates his things. Akona, ukimsikiza kwa wakati anapeana speech yake na nini amepanga na nini anafanya, huwa hapayuki tu. Huwa ana articulate haya mambo kulingana na akipeana utaratibu wa mambo yake. So nikifuatilia mambo yake sana, mara mingi mara mingi huwa nafurahia and I'm excited with the way he handles, ama the way he plans, ama the way he talks of his manifestos na njia gani na vile hata anaweza ando hiyo mambo wakati ukifika. Lakini huyu Ruto mbona mzungumzia amekuwa naibu wa rais kwa miaka tuseme 9. Yes. Maana ndo anahitimisha, lakini amekuwa naibu wa rais. Na sasa hivi labda ana manifesto ambayo anatuambia kwamba atatekeleza akishinda. Swali ni je, mbona hajakuwa akitekeleza ama kumsaidia Kenyatta waitekeleze pamoja, ndo angalau aje kutuonesha kwamba nilifanya hiki, basi naomba sasa mnipe nguvu zaidi niendeleze. Kiingia kwa family setup, tuko na bibi na bwana pale. Na tukiwa na bibi na bwana pale kwa ile nyumba za zingine, kuna bibi na bwana na hata watoto wako. Ndio. Bibi bwana akiweka sheria kwa nyumba za zingine, mabibi hatuna uwezo wa kuzipita. Inatubindi tuimbe ule wimbo uko pale. But ukipata ile familia yenye umepewa freedom yako kama bibi, na the little that you get from your salary, you can do this. In fact hapa ndio unapatanga za zingine, hata before bwana kujange kufikiria nyumba yenye amekuwa akikaa na akilipa ni wewe ulinjenga, atakuja kustukia wakati maybe atakuja kupatana na hizo documents. Sitaendelea zaidi ya hapo. Sawa. Lakini unajua kumbuka ya kwamba mwanaume akiwa kwa nyumba imaanisha kwamba mume ama mke hawezi mwambia kwamba hapa mume wangu nataka tufanye hivi. Exactly. Ana mamlaka ya kumwambia kama hatasikia. Kumaanisha kwamba Ruto amekuwa akimwambia Kenyatta, lakini Kenyatta hajakuwa. They have been having very great differences zenye sisi wa Kenya hatuwezi sema hatujaziona. In fact, for the first time in history, kwa ile miaka michache ama mingi niko nayo hii Kenya, nimepatana na president ameamua kufanya live politics to an opposition akiwa kwa kiti, na hata yeye mwenyewe sasa si ati anaisimama open politics for an opposition leader akiwa kwa kiti, hata kama anje haimaliza tamu yake. What does that mean? It speaks volumes. Huyo ni kama wakati bibi na bwana wamepigana pale kwa nyumba. Sasa hii imekuwa sasa si hata ile ya nyumba. Unajua saa zingine unamkanga kwa nyumba usiku umechapana, unaamka unaoka unavaa vizuri unatoka, kuna mwenye anajua ni nini ilifanyika. Lakini wakishatoana kule nje na wapigane nje pale, kila mtu atajua hapa kwa Florence kuna kuanga na crisis. Lakini kumbuka kwamba alianza siasa mapema sana, hata kabla miaka 5 ishe ni Ruto. That is the face, and that is the face that we have. Atujui sababu ya yeye kuamua kuanza siasa huo wakati. Hiyo ni face tuko nayo. Ndugu yangu Okinda, swali lako linakuja hivi. Mwanzo unatumia mlengo upi ama chama kipi kuwania useneta kule? For now kama mheshimiwa Okinda Joka, for now niko kwa GCK led by Okinda. But mrengo ni Azimio. Though bado tuko room tunaongea, unajua wanasiasa tunaongea na two-way options mingi sana. Lakini kaka, kuna kitu before niulize swali, kuna kitu sister yangu amesema yenye hata ukikaa chini kumbe unashindwa. Imaanisha hadi akapea mfano ya bwana na bibi. Imaanisha Ruto kumbe akikuwa rais ataheshimu idea ya wanawake. Imaanisha ukikuwa mama, unajua ni mama
Usisahau ni I'll answer mama. that. Nitajibu hiyo. Ni mama na amesema ukikuwa mama na we ni baba, so mama hana maneno. Ndio maana hata Raila ile siku alienda ng'ambo, uliona sister yangu yule anaitwa nani yule alikuwa huko, yule blogger wa Jubilee alikuwa huko akabeba governor wa Kitui Ngilu. Ukiona ile Ruto akienda ng'ambo kuchafua jina ya Kenya, na hiyo kuchafua ulishindwa kufafanua. Alisema alibeba Wycliffe, rafiki yangu ya kitambo Wycliffe Msala Mdavadi kama mama mboga, na hapo ndio mimi kama mimi hakuna mwanamke alikuwa huko. Hapo ndio mimi kama Western Region tuliungana na Usosi na rafiki yangu Edwin Sifuna, tukasema huyu Ruto anadharau watu wetu wa Western Region. Na ni Western ni kama Western Province na Nyanza, hiyo ni the entire Western Region. Huwezi weka mtu the caliber of Wycliffe Musalia Mudavadi, kazi yake ni kubeba begi, yeye anabeba bag. Surely the caliber of Wycliffe Musalia Mudavadi. Nini na ya Wycliffe? Umesema kwamba unagombea kupitia mlengo wa Azimio la Umoja na GCK. Kupitia na mkuu wetu. Chama mkuu wetu kwa mrengo wa Azimio ni watu wawili. Mmoja ni Raila Amolo Odinga, yenye atakuwa rais wa 5, na ndugu yake Rais Uhuru Muigai Kenyatta. Na kuna mgombea mwingine labda ambaye amejitokeza kutoka upande wa ODM kule Migori? Hakuna huko. Mimi nakwambia hata sijui ni wakina nani wamesimama huko. Watu wote wanasema Okinda wapi Okinda. Na kuna moja unaniuliza tu tafadhali, na moja naitwa sijui Edi. Huyo mimi ndio nilimjenga, yeye ndio nasikia sijui Edi sijui nani. Yeye ndio nasikia watu, yeye ndio sijui anatoka wapi, yeye ndio nasikia mambo yake kidogo. But watu nasema okay, mimi ndio nilimjenga, ni kijana, na kijana yangu, mimi ndio nilimjenga, ni kijana yangu. Edi Mok ni kijana yangu, mimi ndio nilimjenga. So mimi hata nitampea kazi kwa ofisi yangu. Mimi nitampea kazi. Niko sina hiyo roho. Nitampea kazi, anifanyie kazi kwa ofisi. Nitampea kazi kwa ofisi. Lakini sioni mtu. Naona tu Ukinda tuseme kwamba mtu amejitokeza kutoka chama cha ODM, mwingine labda chama kingine ambacho kipo katika mlengo wa Azimio la Umoja, na imelazimu ya kwamba kufanyike ile nomination. Tuseme kwamba kuna mtu mwingine tofauti nawe amechaguliwa. Utajitoa Azimio ndio uwanie kupitia chama huru ama utafanyaje? Unajua ya kwanza, Migori County inajulikana kama cosmopolitan county. Iko kila jamii. In Migori County hata ukiangalia history ya Migori unapata governor yanaenda sai nyumbani, governor rafiki yangu Okoth bado alichaguliwa na chama cha PDP. Na yeye ndiye alikuwa mwenye alipata kura kwa hiyo chama, unelected leader kwa hiyo chama. Kwa hiyo chama cha PDP yenye ilikuwa ya Omingo Magara. So hapo Migori waangalie chama sana, wanaangalia binadamu. Wewe uko na agenda gani? Nani uko na agenda gani? Na wewe uko na agenda gani? Agenda yako inaweza unganisha wana Migori pamoja. Wewe unaweza fanya wapi? Uko na hii experience ya kufanyia watu kazi? Ni period, hakuna story nyingine. Huko nje ikuwa dominant ya political party. Lakini nimekuambia hivi, tuseme kwamba kumetokea watu wengine ambao wana azima mania, na tuseme mmoja amejitokeza yuko ODM, mwingine tuseme yako Wiper, maana tunajua Wiper iko katika Azimio la Umoja. Waje hapo sasa ilazima kwamba nomination ifanyike na itokea kwamba wa ODM ameshinda, amekushinda wewe wa GCK. So utajitoa Azimio ama utaunga mkono mtu mwingine? If any case tutakuwa na juu hiyo ijaletwa kwa meza ya Azimio, lakini if any case italetwa joint nomination kwa kimombo, na ikuwe free, fair and viable. Mimi kama Mheshimiwa Okinda, mimi Migori ni kubwa kuliko mimi. Itakubali na matokeo. So long as it's free, fair and viable party primaries. But hiyo mjadala ijaletwa kwa table. Meaning hii mrengo ya Azimio
ni wanademokrasia. So naona ni kama tutaenda tu kwa debe. Tutaenda tu kwa debe. Na haitakuwa kitu genini Migori County wakichagua Okindo Juka kwa GCK against ODM or any political parties. Juu ni kitu ishakuwa hapo. Ishakuwa. Obado alikuwa against Governor Obado alikuwa against ODM party na alishinda. Na hiyo haimaanishi napiga ODM, but nasema ile maneno iko background. Huko wanachagua binadamu. So long as you've got agenda which can unite our people together as a family. Ukinda ukishindwa katika uchaguzi mkuu ujao, utakubali tukuite hapa tena ama utatoweka? Mimi I'm known as a Democrat. I'm a realist, and I'm one of the best student of Machiavellian. I believe in Machiavellian school of politics. So nikishindwa, and as I mentioned it before, nilikwambia nikishindwa, I've got so many years to live in politics. Nitaendelea na biashara yangu na nitakubali kama ni free and fair and viable election. Then mimi ni nani kupinga? Juu hata Raila sahi atakuwa rais wa 5. Raila amekuwa na changamoto mingi karibu mara 4. Na Raila bado yuko na sahi bado anaonekana. Si life and death. Kwamba una kura moja kumbuke. Kwa hiyo kura yako sijui kama itamwezesha kushinda. Unajua wacha niseme tunaingia, maana tupo katika sehemu ya mwisho, tuna muda mchache zaidi tumalizie. Tumeangazia ya Dandora, tumeangazia ya Migori. Sasa labda tumalizie katika swala la kitaifa. Tunaambiwa kwamba mna farasi wawili. Kuna Ruto, kuna Raila. Yes. Na swala ambalo limeleta mchicheto baina ya hao wawili ni mgombea mwenza ama running mate. Tunasema. Tulimsikia Malala akisema kwamba huyu Kakamega, senator wa Kakamega kule akisema kwamba yeye hata sikia chochote iwapo Wycliffe Musalia Mudavadi hata teuliwa kuwa mgombea mwenza. Mlima wakati wanasema kwamba huenda hawataona vizuri wapo mgombea mwenza wa Ruto atatoka katika mkoa wa Kati. Sasa Florence, wewe ni mfuasi mkubwa wa naibu wa rais. Mgombea mwenza mtamtoa wapi? Okay. A good question it is. Lakini kuna kitu moja tu ningetaka kukukumbusha kaka. Hii party UDA hata kama juzi tu kwa NDC ndio sasa tuseme ndio imekuwa so official, because that's when nimepata hata the candidate now officially, yeah. Haijaanza jana. Na imeanza kitambo. Imeanza kitambo. Huenda sitaweza kusema mengi kuhusu ni nani atachaguliwa kukuwa nani, but in real sense if you want to look at things from angle yenye ko broad kidogo, tusiifinye hapa ndani, hatutakosa kusema Mount Kenya kwa njia kubwa sana imeweza kufikisha hii party mahali hiko. Hiyo najua sisi wote tutakubaliana, kwa sababu utaangalia uone wakati imekuwa ikienezwa hapati most of the people wenye wamesimama nayo kwa ungumu wake, kwa urahisi wake na kwa ukali wake na kila kitu wametoka from that side. But nisikuwe misquoted that the presence of Musalia, Malala and the rest weta aina value. It has actually a great value kwa this party. So ile kitu tu end up nikisema, okay, jana ulisikia pia Jimmy hakisema okay, Mwite aliongea akasema wamemwachilia akiwa the presidential candidate, wataona vile kutakuwa kwa NDC ya UDA. Nilisikia Jimmy akisema tutakuwa on talk, tuone vile tutaweza fanya kazi pamoja. It also speaks volume, labda wanapanga kukua part pamoja.
Na kule kukua kwake Ruto kule kuna ashiria kitu fulani, maana Ruto hawezi kuwa Okay, I invited him officially. That's why I said okay, at least nimekuwa kwa both NDCs nilikuwa kwa ya my party ya UDA, nimekuwa kwa hiyo ya njana. Jimmy halimuinvite akiwa hapo actually on an open space. Tukiwa sisi wote pale, akamwambia ningetaka ukuje kwa yangu pia, nimekuwa hapa pia wewe nakukaribisha. So I think alitika mwito. Yeah, alitika mwito. But it can also speak volumes, hatuwezi sema kuhusu ni nini wanapanga. What was I trying to say? Nilikuwa najaribu kusema ukiangalia labda wote wanapanga kufanya kazi pamoja, hatutajua na angu gani. But sasa hapo ndio ile huwa inafika tunasema those are internal ama kitchen politics ama kitchen affairs zenye wakikaa chini hamshua kuna mambo mingi sana wataangalia kwanza before wachague the running mate. They must look on so many things. Ni lazima wataangalia mambo mengi sana ambayo mengine hata kwa akili zetu sasa tunapoongea tunazungusha akili zetu and we are like ni nini na nini na nini huenda waangalie. Lakini naaminika kwamba mkoa wa Kati una wapiga kura wengi, na ukiangalia Ruto na Odinga wanaangalia kule. Yaani wanataka nafasi ya pili iwe kutoka mkoa wa Kati. Tuseme ya kwamba Ruto amechagua mgombea mwenza, labda tuseme ni Musalia. Mkoa wa Kati kura atazipokea ama hivyo ndo atakuwa amepoteza kutoka kule. That is why nilisema wakati wanakaa chini kuangalia ni lazima waangalie mambo kwa upana. Na nikisema kwa upana inamaanisha kwa upana kwa sababu hatuta rule out hati kura zote za Mount Kenya zitaenda maybe pande fulani specific. But tukiangalia pia wafuasi wa nani kwa wapi inaongea mambo mingi sana. In fact kidogo tukiangalia tuseme specifically Meru in particular, tutaangalia tuone mtu kama Kiraitu amekuwa na basi akafika mahali wakati Munya halinjichunja kwa kinyang'anyiro akapima, then he decided to join the Azimio. Then immediately after doing that, Lentori announced his gubernatorial whatever. Tukiangalia from that angle, ndio maana nakwambia kuna mambo mengi sana tutaangalia pale. Huenda upate tuseme kama hiyo Meru kura 70% huenda ziende pande fulani, 30% ziende pande fulani, hata huenda isikuwe 50-50%. So when these people watakaa chini kuangalia tunachagua, okay, I'm talking now of the party that I am in, the UNDA and the affiliates wake, ni lazima waangalie mambo yale pia Mudavadi maybe akiwekewa kwa meza ama okay, kumekuwa na fununu hata nimeiona mahali kwa gazeti wakisema wale wanaangaliwa maybe tuko na Gachagua, tuko na Ndindi Nyoro, tuko na Waome, tuko sijui na nani hivyo. Ni lazima wakati wataongelelea mambo Mudavadi hata ichukua from if Ndindi decided to take Ndindi, the effect kwangu itakuwa gani ama the effect kwa party. So they have to check on so many things. If kuchukua maybe Wetangula Mudavadi itakuwa na issues kwa the kura zenye tunaweza ngadha Mount Kenya, then itakuwa wise they agree on the basis on the way atachaguliwa so that it doesn't bring unnecessary chaos. Kwa hiyo tusubiri mazungumzo ya exactly. Okinga Ojuka. Naam. Raila amekuwa akitembea sana na Peter Kenneth. Na kuna wale wanasema kwamba huyu huenda akachaguliwa kuwa mgombea mwenza, na hivi majuzi tumeona Kalonzo amejumuika na Azimio la Umoja, na imeleta mazungumzo mengi ama utata mwingi. Wanasema kwamba sasa si lazima mgombea mwenza atoke Mlima Kenya maana Kalonzo ameingia kule. Unajua Kaka Tom, sisi kama wanazimio kukuwa running mate sio kukufa na kupona. Nilisikia Rigathi na Moses Kuria na sister yangu Flo kumbe wanaongea lugha moja. Au wanasema isipokuwa running mate then hiyo ni kifo. Nilisikia if you want to know, sisi ni wanademokrasia. Huyu former chairman ya Jubilee Party anaitwa
anaitwa Muradhi. Rafiki yangu Muradhi akasema mimi ni one of the leaders wenye wamekuwa Central Kenya, wamesikika na bado tunasikika. Si kifo na kupona, anybody can be a running mate. But by look of things, Raila Amolo Odinga atakuwa rais, haikuwe kura ya Central ama bila kura ya Central. Lakini kulingana Azimio ni coalition, ni kama mrengo. Na namba moja wametoa captain ni wana ODM. Sisi tuko Azimio, lakini wenye walitoa captain wana ODM kufuatwa na wana Jubilee. Kulingana na sheria ya party, unapata Jubilee lazima itoe running mate. Umesema lazima. But yani kulingana umetumia jina lazima. The strength, yes. The strength and the weight of a political party. Si ile unapata mko na mrengo na hiyo mrengo linatoa rais na hiyo mrengo linatoa deputy, but ni coalition. Unapata party moja hiyo linatoa urais na unatoa deputy rais. Kama huyu sister yangu wanasema, na watu wengi sana wa UDA wanasema lazima hiyo UDA ndio itoe. In fact wewe ndio umetumia jina lazima. Kidogo kwanza wewe ndio umetoa. Tukubaliane hapa kwanza. Mimi kama Kindo Juka naomba unilinde. Ni sawa? Naomba tafadhali na mimi ni lazima. Na mimi naomba tu unilinde na unipe ile. Ni sawa? Hiyo yote hatukatai. Utaniongeza. Hiyo hatukatai. Lakini tukubaliane hii kwanza, si kutumia jina lazima. Rigathi anasema wewe ndio umetumia jina lazima Okinda. Okinda. Umenilinda? Yes. Naomba uzungumzie mambo ya Azimio la Umoja. Yes. Naam. Lakini ile inasemwa mimi ni Mkenya. Lakini sijasema lazima kama Mkenya. Usiweke maneno kwa kinywa changu. Kama mtu ambaye yuko. Sasa mimi kama mtu wa ndani ya Azimio kama kiongozi. Mimi nasema si lazima ikuwe kifo na kupona. Lakini ni lazima hata kwa Jubilee. Tafadhali unilinde. Ukiangalia track record ya Peter Kenneth, juu kuna jina mbili imekuwa kwa front line. Kuna PM Peter Munya rafiki yangu ama Peter Kenneth. Now like seriously, utoe jina ya Peter Kenneth na uweke hata Rigathi. Sasa kwa Wakenya, Kaka Tom, wewe kama mkuu wa journalist. Sasa surely Mkenya anaangalia nani? Usandi na Mkenya ni nani? Who is Mkenya in this case? Ukiweka yule akona kesi mingi anaitwa Rigathi, ama yule watu nasema, mimi sijasema, watu nasema alichukua kaburini akatoa watu akaiba kaburini. But watu nasema that's an allegation, and that's an allegation. Peter Kenneth. Sasa it's an allegation, just like you've been having allegations. Will you protect me? Yeah, hiyo ni maoni yako. Number 1. Number 2, sahi Wycliffe Musalia Mudavadi. Number 2, unajua Kaka Tom, internet never lies. Si ni ukweli? It lies. Unapata majority leader wa kitambo bwana mheshimiwa. Mimi ile kitu imekuwa ikinishangaza sana. Ukiangalia history yake alisema surely someone as Wycliffe Musalia Mudavadi has got no that capacity kutupea lectures. Alisema ndio alisema, mimi sijasema. Na Wakenya wengi, wewe unajua kama journalist, kama mwanahabari, unajua Wakenya wanasema nini kuhusu. Kaka nikubali nimuulize swali moja tu akiendelea. Sasa mimi nasema kama jina itakuwa kama jina, naomba unijibu hivi. Ndio najibu hiyo. Hii ambayo unakuuliza sasa tuachane, maana una maelezo mengi na unajaribu kuingilia mambo ya Kenya kwanza, na nilikuuliza hivi ya kwamba tumeona Odinga mara nyingi akitembea na Peter Kenneth kabisa. Watu wanasema kwamba wachambuzi wa siasa, mfano wewe, wanasema kwamba kuna uwezekano Peter Kenneth akateuliwa kuwa mgombea mwenza. Na hivyo majuzi tulimuona Kalonzo ameingia kule na tuseme kwamba amevuruga mipango na wanasema kwamba sasa si lazima mgombea mwenza wa Raila atoke Mlima Kenya, maana Kalonzo ashafanya nini, ameingia kule.
Maoni yako ni ipi kama mfuasi? Mimi kama wandani wa Azimio kama kiongozi. Na as a Kenyan, as a nationalist. Ningetaka juu ukitaja jina ya Peter Kenneth, propose Peter Kenneth akwe running mate wa Raila Amolo Odinga. Is an humble guy. Ni kiongozi ana kupiga mafua. Ni kiongozi mtu humble. Na kiongozi mchapakazi kulingana historia yake. Akwe Gatanga, Peter Kenneth alikuwa anasikika na ni kiongozi akona experience kwa leadership, amefanya Kenyari, amekuwa assistant minister, na ni kiongozi akona networking and the global networking. So in other words, may so agree. if number Linda, now kama Kalonzo, when you compare Kalonzo and Peter Kenneth, sisi kama wanazimio naona Kalonzo juu kuna ile ukisikia baba kiongea wanakuambia reggae just mama. Reggae ilikuwa half time. Kwa hivyo within 100 days time kuna zile tutapanua kwa mlango. Na hiyo ni siri yetu. Lakini tutapanua mlango. Kila mtu atapata kiti yake. But for now ukileta jina ya Peter Kenneth, mimi kama Kindo Juka naunga yeye mkono. Naam. Umesema kwamba Peter Kenneth. Ni maoni yako, sidhani kama umeamua kule. Na tuna dakika 2 tumalize simulizi yetu. Ulikuwa na swali kwake Ukinda kwa sekunde 30. Hata hiku okay, actually swali ilikuwa hii. Nimesikia it's unfortunate because tulisema lakini kwa sababu ni swali linahusu mrengo wangu, itabidi nimuulize. Nimesikia akitaka kuleta story ya Musalia Mudavadi. It's unfortunate that hatuna enough time. Tungekuwa tukae hapa siku mzima unijibu mambo mengine. Akitaka kuleta story ya Musalia Mudavadi, sijui internet ikasema Musalia akaenda akarudi. Musalia amejoin UNDA just the other day. No, hayuko Kenya Kwanza. Kenya Kwanza, I mean, sorry, kwa Kenya Kwanza. You relax. Yote ni the same. But alijoin party yenye tuko. Hiyo ni sawa tu. Alikuja akapata mali tuko, akajoin ikakuwa Kenya Kwanza. Just like Jubilee na hiyo zingine zinawekwa pamoja. Tuna mkutano mmoja ukumbuke. No, akona bitterness because Musalia alitoka pande ile nyingine akaingia pande. Sasa it is allowed. So my question is, sai ameanza kuleta stories za Mudavadi akafanya, Mudavadi akaenda. Huyo Mudavadi ameharibika wakati ameingia Kenya Kwanza because hii wakati wote kwa the history ya so many years ama at least a good number of years Mudavadi amekuwa akifanya kazi na unajua yes. Nijibu so why is it that sahi wakati ameingia Kenya Kwanza kwake amekuwa sasa akona scandals, akona issues, akona nini zenye azikuwa zinaonekana huo wakati. Nataka kumkumbusha kitu moja. Nimeona the other day wakiongelea mambo ya Golden Bag na kwanza kusema Mudavadi alifanya. That is something that happened a good number of years ago. Miaka mingi ambayo imepita. Haikuwahi letwa kwa hii scene na picha not until huu wakati sasa umefika wa hizi siasa sasa hizi zenye Mudavadi ameingia hapa mrengo. Kina Gachagua na kina kadhalika wenye anataja ni kumalizia wanamalizia tamu yao ya siasa. Hizi vitu za kina Lentori kuletewa kisesi milioni 1 kuwekwa ndani wakisema mandoa kuenda kufanya kurudi zimekuja tu wakati sasa they have declared their stand, tuko hapa na tuko hapa kukaa. Unajua why is it that it has happened that way? Kaka hata naomba amechukua dakika mingi utanimaliza. Naam, tunamaliza. Ni maoni nataka ya mwisho kwa watu wa Migori. Nijibu hii alafu hiyo maoni. Nijibu ndugu yangu. Amenistaki akasema mambo ya Wycliffe Musalia. Mimi kama Kindo Juka, mimi sijaongea. But unajua unjaongea tena. Na tulikuwa hapa na wewe brother. Musalia Mudavadi ukiangalia historia ya Eden Duale ndio amekuwa majority leader. Alisema Wycliffe Musalia alisema kwa political rally na microphone akasema like now someone as Wycliffe Musalia Mudavadi mwenye ameiba kaburini
ametoa watu wenye walikufa. Na Okinda yeye ndiye amesema, yeye ndiye alisema, mimi sijasema, yeye ndiye alisema. Na mimi niliambia nipe hii, na mimi niliambia sister yangu. Mimi niliambia sister, ni rafiki yangu sana huyu Florence rafiki yangu. Na mimi nilimwambia mali mimi naona yeye anaweza jenga maisha yake kisiasa na kama Meru maisha yake kisiasa. Juu I really doubt kama Peter Munya na Kiraitu Murungi wanaweza go wrong na wewe kwa rais wa wili. Maana anaweza jenga yake siasa kisiasa ni akikuja kwa mrengo ya Uhuru Kenyatta. No. What are you trying to tell me? Okinda, kwa sekunde 30 maneno yako ya mwisho kwa wananchi wa Migori. Watarajia nini kutoka kwako iwapo watakuchagua kuwa kiongozi wao ama kuwa seneta wao? Nakumbuka kwamba seneta ni msemaji wa wananchi wa kaunti fulani. Maana unakwenda kule seneti kuwatetea. Mimi kama Okinda Nyang, mimi nitaunganisha wana Migori pamoja. Na najua kitabia zangu na kitendo zangu mimi nimekuwa nikijulikana hivyo. Na mimi nitaunganisha ofisi ya seneti na ofisi ya ugavana ikuwe inafanya kazi kama kitu kimoja na ifanyie wana wa Migori kazi moja. Na nilisema hapo awali kulingana ile network niko nayo na ile funds and resources itakuwa ingia kwa county, itasaidia mambo ya unemployment, ijenge mambo yetu kiwanda ya Zoni Sugar na kazi bila kusema wewe ulikuwa mrengo gani, imekuwa nyuma. Wewe umekuwa mrengo gani, umekuwa chama gani, umekuwa kabila gani, sisi ni kitu moja. Na mimi nawaambia wana Migori, mimi kama Okindo Juka, mimi nitafanya kazi. Na pesa yenu haitaibwa. Mimi kwa macho yangu shukrani sana tosha kwa That's my brother. Florence, kwa sekunde 30 peke yako, maneno yako ya mwisho kwa watu wa Dandora kule, Dandora 4. Watarajie nini kutoka kwako ukichaguliwa kwa diwani wao kuanzia Agosti 9? In fact, okay, maneno yangu kwao kwanza, it will be their luckiest time because itakuwa mara ya kwanza wamechagua a lady. Mama mwenye atakuwa sasa mama wa ward. So, majority of yale mambo yenye wamekuwa wakialilia pale kwa education sector, security. Okay, nikianza kuongea line ya Dandora ni mambo mengi sana pale yanafaa yaangaliwe. Ninawashua ni mambo yatashughulikiwa because si ati ni mbinu haiko, ni uongozi hauna ama ni mwenye ako pale hana haraka ya kuyatatua. Sitakosa kuyasema because in fact kuna wengi tumekutana na wao wakati tukiongea tukifanya siasa kidogo hawajauliza mambo sana na party na nini na hata wakiuliza their mind is ni wewe mwalimu, kama uko serious mimi niko nyuma yako. In fact hata uingie kwa chama gani wewe, kama ni wewe nataka kukupea kura yangu, tukuje tuone vile unaweza tubadilishia mambo. So kwa wamama hasa ambao wametamani sana kukuwa na mama mwenzao kwa uongozi pale, kuna mambo mengi sana tutaweza kufanya na wao. Women empowerment, youth empowerment, security, education sector, and so forth and so on. And I'm sure I'm going to the task. I'm not worried about that. Na mtazamaji, yamekuwa ni makala ya Mezani na studioni ambavyo unatizama kumekuwa na joto ambalo tunasema ni jingi sana. Nimekuwa naye Okinda Ojuka, mgombea wa kiti cha useneta kutoka kaunti ya Migori. Shukrani sana Okinda kwa kufika kwako studioni. Kadhalika nimekuwa naye Florence, jina lake ili Kawiria, mgombea wa kiti cha udiwani kutoka Dandora 4. Shukrani jazila kwa kuitikia mwito wetu na kufika studioni. Mtazamaji, ni kushukuru sana kwa kufuatilia makala yetu ya Mezani siku ya leo. Tufanye vivi hivi tena juma lijalo panapo majaliwa na kudra zake Mwenyezi Mungu. Kwa wale wote ambao wametuma maoni yao na hatujaweza kuyasoma, basi tuzidi kutagusana katika mitandao yetu ya kijamii. Nimekuwa wako Kaka Tom, ni kuage kwa useme kwamba siasa ni tanga na wala si nanga. Kuonana majaliwa. Kwa heri.